Bwana atukuzwe. Utakayebatizwa leo hakuna maji yako ingine ya kubatizwa. Bwana apewe sifa. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe. Utakayeunganishwa na Kristo leo. Haleluya. Maana katika ubatizo ni ishara moja ya kusema ni kufa na kufufuka na nani? Na Yesu. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hivyo siku ya leo kuna mambo Mungu ameandaa. Kuna kujazwa roho, kuna kufunguliwa vipawa, kuna kuponywa. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. Bwana atukuzwe. Itadependi venye utajiunganisha na vile utajiashiria. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hivyo sasa ningetaka kila mtu tu achukue dakika moja ya kujitakaza. Bwana atukuzwe. Aidha unabatizwa au ubatizwi, inamisha uso wako, mwambie Bwana tubu dhambi zangu. Bwana majeshi, napoenda kufa pamoja nawe Kristo Yesu na kufufuka na wewe tena. Naomba Bwana vipawa vifufuke ndani yangu, uzima inuke ndani yangu, uponyaji uinuke ndani yangu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Baba, tunakushukuru kwa ukuu wako na kwa uwepo wako. Sisi tumefika mahali hapa Yordani, naomba ya kwamba ukatutakaze na ukatusaidia. Roho wako Mtakatifu na majeshi akawe ndani yetu, neema yako na uwepo wako Bwana iwe juu ya maisha yetu. Mapepo zote ya angani na roho ya kila aina huwa inateka maji, huwa inateka mto, tumekamata na kuhifadhia kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Rabita kaza mto Baba, takaza nasi Jehova Mungu wa mbinguni, Mungu wa uzima, wewe ututakaze na utuonekanie. Tukiingia kwenye mto huu Bwana, magonjwa kwa mto tunakemea, wanyama wa mto tumeshika, maroho inatembea kwa mto tumekamata, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu. Yawe takaza, Yeshua takaza. Tukiingia mahali hapa Bwana Baba, naomba neno lako, wema wako uonekane, nguvu zako zionekane. Mapepo yote nimekataa, nimefukuza, nimeondoa kwa jina la Yesu Kristo, nimeomba na kuamini. Father, write. Andika. Kiria. Tiari makomchi. Jehovah writers have. Iko na andiko. Iko namba ya hiyo company na kata mafuri. Tafukuza, kuna spirit imejiweka kwa maji. Na wale ambao tunabatizwa tujisikie sana. Baba wa mbinguni, tunatakaza mto mara tena. Mapepo yote inatembeaga kwa mto. Maroho na wanyama inatembea kwa mto. Mapepo ya kufanya watu wabatizwe wagonjeke tunakamata. Mapepo zote tunaondoa. Tumeitinda tone ya damu ya Yesu ndani ya mto. Jehova Mungu, umegeuza mto huu, haitakuwa mto wa kawaida, bali uwe kizima cha ubatizo. Damu ya Yesu ishuke, moto wa Roho Mtakatifu ishuke, nguvu za mbinguni ishuke. Kuanzia sasa tukichukua ubatizo, Bwana uwe pamoja nasi, tunawaamrisha malaika wa mbinguni wako ambao ni mshuhuda, katika jina la Yesu, na moto wa maombi, moto wa huduma, moto wa vipawa, kaza mto na usafishe, iwe safi duniani na mbinguni, kwa jina la Yesu naomba kuamini. Amen.